Mtazamaji wa Rangile TV, karibu katika mawasiliano yetu siku ya leo, na leo tunazungumza na kijana ambaye amekuwa kwa siasa kwa miaka kadhaa na atatueleza mazuri na changamoto za siasa, kwa sababu yeye anatuambia kwamba tangu aingie siasa bado anavutiwa kuendelea kwa mwanasiasa hodari. Tutaongea naye kwa kifupi na tunakuomba uwe pamoja nasi. Karibu tuende kwa mahojiano yetu. Kwa majina yangu ninaitwa Anita Mike na ni kiongozi wa vijana Taita Taveta County katika chama cha Waipa. Eleza kijana ambaye anaweza kuwa anaangalia, je, ni kipi kilikuvutia sana kwa siasa? Kilichonivutia katika siasa ni wito wa kutumikia watu, kutumikia wananchi wenzangu. Yes. Na wewe kama tuseme ulipovutiwa kuingia siasa, pengine kuna watu pia walikuwa unawaangalia unasema ningetaka kuwa kama fulani na fulani kisiasa? Of course, yes. Kama nani? Mimi role model wangu nitasema ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ni kiongozi ambaye uongozi wake uko kitofauti na kipekee sana. Na uamuzi wake anaotoa uamuzi anaotoa yeye, anatoa uamuzi kutokana na anachokitaka yeye na anachoona yeye na katika future. Sasa mimi huwa nakaa namwangalia sana, kwa sababu mimi kama kijana ninaamini kwamba kuna ule msemo unasemaga, what an old man can see while seated, a young man cannot see hata apande juu ya mti. So mimi namwangalia sana na ninazingatia sana movements zake. Yes. Na kulikuwa na vyama vingi. Kwa nini Waipa? Nilichagua Waipa kwa sababu my role model ni Kalonzo Musyoka. Yes. Oh, ni katika siasa zilizopita. Ni kipi kilikufurahisha ama kikakuvutia zaidi? Well, mimi kitu amba jambo ambalo lilinifurahisha zaidi tena zaidi, yani mpaka wa sasa nakaa namshukuru Mungu. Ni ushindi ambao tuliupata. Katika chama chetu cha Waipa tulipata viongozi wa bunge watatu Taita Taveta. Tuko na Mheshimiwa John Okano Bwire. Tuko na Mwashako wa Undani. Na tuko na Chome. Yes. Wa Voi. Na jambo ambalo lilinifurahisha zaidi, Waipa ilivunja record. Taveta tulikipata na Voi. Wajua Undani tulijua tu kwa neema za Mungu. Mwashako ni mchapa kazi. Na tulijua kazi ndo huwa inafanya mtu. Itamtetea. Kazi yake ndo inamtetea. So pale tulijua kazi yake itamtetea. Lakini sasa hapa na pale tuliinua, yani tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Nuka tena kwa kiwango cha juu. Tena na gap kubwa sana. So tulimshukuru Mungu sana kwa hiyo. Yeah. Naam, kuna watu pia husema kwamba kina mama kuingia siasani zinawaharibu, wengine inasemekana wanaharibu kwao ama wanaharibika wao. Pengine kuna mambo kama hayo pia kwa siasa kulingana vile umeona. Okay, kwa upande huo mimi kitu ninachoweza kusema kwa siasa, ama katika kila jambo ambalo mtu anafanya, tabia ya mtu ni mtu. Ni mtu. So hatuwezi sema kwamba wanawake wanaharibiwa na siasa, na hatuwezi sema siasa zinaharibu jamii. Tabia ya mtu ni mtu. Hata bila siasa, ukimwacha mtu kama ambaye ni wa kuharibika, ataharibika. Na kama ni siasa, mtu akiingia pale anajua kilichonipeleka. Umeingia pale unajua mimi nimeenda pale kufanya siasa. Enda fanya kazi yako ulioteuliwa na wananchi kufanya, umechaguliwa tumikia wananchi wako. Fanya kazi yako ambayo ilikupeleka pale kama kiongozi. Manake you are being elected. Yeah. Kwa sababu ya wananchi, sio kwa sababu yako binafsi. So kusema kwamba siasa zinaharibu watu ni tabia ya mtu, which can never change. So tusilaumu siasa. Tusilaumu siasa na kusema kwamba siasa zinaharibu mtu. Mtu kuharibika ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Yes. Na pengine kuna kina mama wanasiasa walikuvutia ndani ya Taita Taveta ama pengine nationally? Well, nationally wapo. Akina Charity Ngilu walijaribu sana. Mwanamke Ngangari yani alijaribu sana.
Taita Taveta kuna mama anaitwa Patience Nyange. Mhm. Huyu mwanamke alikuja ni na kasi kubwa sana. Yaani ni mwanamke ambaye alijitokeza from nowhere. Yaani tulikuwa ni ukija kusikia ni mtu hapa nyumbani. Mm-hmm. Unasikia like what? So pia sisi tunaweza tukakaa tukasikizwa. Eh. Yaani kwa gap ambayo alifanya. Mm-hmm. Yes, maybe hakupita. But kuna mwamko mpya ambao alitupatia sisi. Sisi nyinyi kama kina mama. Yes, hata kama tulikuwa chama tofauti. Mm-hmm. Na hata kama katika uchaguzi tulikuwa tofauti. Tokana na kwamba labda tulikuwa hatujamuona, mm-hmm. hatumjui. Maanake unajua sote tunaulizana who is she? Mm-hmm. Lakini alituonyesha kwamba pia sisi wanawake tukijiamini na tukifocus na siasa na tukifocus this is what I want. Mm-hmm. Yeah, unaweza. Unaweza. Okay, katika chama kinabeba kila mtu. Mm-hmm. Hakuna story za ati huyu ni mtoto, yule ni mzee, yule ni msichana. Katika siasa, mm-hmm. kitu kinachokuingiza katika siasa, mm-hmm. ID. ID yako. So, serikali inasema mtoto ni mtoto kuanzia miaka 18. Kwenda chini. So, once umeingia uko na kitambulisho, mm-hmm. makosa utakayofanya mzazi wako hausiki. Mm-hmm. Even if you have a spouse, mm-hmm. hausiki, yani ni wewe mwenyewe na katika kila jambo unalofanya, mm-hmm. wewe ndio utaulizwa maswali. Mm-hmm. Na kama ni hongera, mm-hmm. itakuwa ni kwako wewe. So wewe. You are being responsible of yourself. Yes. So siasa ni ya kila mtu. Siasa ni ya kila mtu. Ni wewe focus yako na bidii yako katika chama. Mm-hmm. Yes. Kuna watu wengine walipata viti vya Wiper. Ama ni wabunge peke yake. Yes, wapo. Katika Wiper tulipata wabunge watatu, mm-hmm. na my MCs tulipata wanne. Mm-hmm. Oh, ndani ya Taita nzima. Taita Taveta kaunti nzima. Pengine siasa za zilizoisha mwezi wa nane mwaka huu. Unaweza kusema zilikuwa na mazuri ama na changamoto zake? Kila kitu hakikosi changamoto. Mm-hmm. So changamoto zipo na mazuri yake pia yapo. Mm-hmm. Yes. Unaweza ukatajia mazuri kidogo kwamba mimi nilipoingia siasa nilipata 1-2-3 ndipo sasa nikakita mizizi. Okay, mimi kitu nitasema kitu cha kwanza mazuri ambayo tumeyapata kwa sasa hivi, mm-hmm. hatuwezi sema sana lakini angalau the light iko, mm-hmm. kwamba sasa hivi tunafurahi manake katika uongozi ambao tumepata wa sasa hivi, mm-hmm. kuna ule ushirikiano wa viongozi. Yes. Tukilinganisha na uongozi ambao ulikuwa hapo awali unakuta kwamba yupo kuanzia kule juu mpaka huku chini unakuta kila kiongozi anafanya kitu kulingana na akili yake, mm-hmm. na mawazo yake, mm-hmm. sasa huku chini sisi wananchi tulikuwa tunaumia, mm-hmm. kwa sababu mimi nikikuja nikwambie kitu kama tuseme wewe ni kiongozi ama mimi ni kiongozi, mm-hmm. umekuja umeletea malalamishi yako katika wadi yangu ama katika constituency yangu nataka hivi na hivi na hivi, iwapo ile uhusiano wa viongozi haupo, mm-hmm. sisi wananchi ndio tunaumia, mm-hmm. so kwa sasa mimi kitu chenye namshukuru Mwenyezi Mungu sana, mm-hmm. and I'm very much proud of it ni serikali yetu ya 2022 kwamba kuanzia gavana wetu Mheshimiwa Andrew Mwadimu Wakuja na wabunge wetu women rep hadi MCs, mm-hmm. kwamba wote wameonyesha kwamba wako na moyo wa kushirikiana na kuungamana, mm-hmm. pamoja ili kutuletea sisi wananchi maendeleo. Okay. Yes. Na kama Anita pengine kuna advantages za kuwa kuingia kwa siasa kama Anita sasa. Kwa kifupi tueleze ni nini hicho kizuri unajivunia kuwa katika siasa? Okay, kitu yenye mimi nitasema kwamba ninajivunia kama Anita, ninajivunia kwamba sisi kama viongozi, mm-hmm. young politicians, mm-hmm. ambao tuko huku, wale viongozi wako pale wanatutambua, mm-hmm. na wanatuunga mkono tunapokuwa na matatizo yetu, tunaenda tunaketi na wao, tunawaelezea, mm-hmm. kwa sababu sema kama mimi hapa tuko na nani hadi hata kuna hizi vikundi ambavyo tumekaa tuna vicreate, mm-hmm. Kwa sababu tunasema uongozi haungojei, si lazima ukue ni katika siasa uchaguliwe, elections,
uongozi unaanzia hata pale nyumbani. Mm-hmm. Katika familia yako unaweza kuwa kiongozi, yani uongozi ni mwito. Mm-hmm. So ile uongozi unaanzia pale, unaenda hata kanisani unakuta uko na unaongoza hata vijana wenzako. Mm-hmm. Unajitolea, unakuwa mwalimu wa Sunday school. Mm-hmm. So uongozi uko kila mahali. Mm-hmm. Sasa mimi kama mimi ninashukuru kwamba viongozi wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi Taita Taveta County wanatutambua sisi ambao tuko huku nje. Mm-hmm. Kwamba tunapokuwa na mjadala ambao tunahitaji kuzungumza nao, watupatie mawaidha ama watusaidie hapa na pale. Mm-hmm. Wanatusikiliza. Mm-hmm. Yes. Na anayetazama pengine ni kijana ama ni mtazamaji wetu, pia atajiuliza hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Yeah. Pengine kuna dosari ama kuna ile changamoto unayosema kwamba hii nikiwa kwa siasa ili ni affect ama hii ili nipeleka segemnegi. Yes, azikosekani. Mm-hmm. Kwa sababu naambiwa barabara ndefu haikosi kona. Yes. Yeah. So zipo challenges. Uh-huh. But the way una face the challenges na unavyotafutilizia solution yake. Mm-hmm. Mambo unayatengeneza ama yanaharibika zaidi. So mm-hmm. challenges ziko. Ziko. Yes. Za hapa na pale. Za hapa na pale hazikosekani. Mm-hmm. Lakini nashukuru Mungu kwamba wale ambao tumekuwa nao karibu mm-hmm. wanatupatia mawaidha. Mm-hmm. Ambayo inatusaidia. Unajua hakuna mtu ambaye unaweza kusema ti mimi mwenyewe yani najitosheleza. Yes. Kwa yote. Hakuna hata kiongozi, hata mfalme mwenyewe. Ndio maana unasikia kuna kuoga na wale advisors. Mm-hmm. Kwamba hata kiongozi hata angekuwa ni mfalme lazima mm-hmm. anakuwa na wale wise men ambao wanaketi nao chini wanamwambia hivi na hivi. So mm-hmm. mimi kitu nashukuru Mungu ni kwamba amenipatia watu wa karibu sana kuanzia na familia yangu, jamii yangu, viongozi wangu. Wanaona nyota na mwito ambao uko ndani yangu. So ninapokumbwa na challenges haziniumbishi sana ama haziniangushi sana. So ni ile tu na dust off then. Unaendelea na maisha. Naendelea na maisha. Naam, kulikuwa na vyama vingi wakati wa siasa ukaingia Wiper. Je, kulikuwa na tofauti? Kwa mfano ukiuliza sasa hivi kwa Wiper, tofauti yenu na vyama vingine ambavyo vilikuwa mnashindana nao ilikuwa nini, especially kwa upande wa vijana? Okay, mimi nitasema kwamba Wiper iko na utofauti wake. Mm-hmm. Utofauti huko tena utofauti wa hali ya juu. Mm-hmm. Kwa muonekano wangu mimi huenda labda nikatofautiana na mtu mwingine ama na watu wengine, lakini mimi kwa akili yangu na mambo ambayo nimejionea katika siasa mm-hmm. ni kwamba Wiper iko na utofauti wake. Mm-hmm. Iko na viongozi ambao wako very much open. Yes. Wako na ile hata hofu ya Mungu. Uh-huh. Like hawana longolongo mingi, hizi chenga mingi. They don't have. Ni moja kwa moja. Yes. Kitu kikizungumzwa ni moja kwa moja. Ndio. Sasa unakuta ukiface kiongozi hakwambia tio kama inawezekana, nakwambia inawezekana. Tunashukuru umetupatia waidha hili ama umetupatia wazo hili. So we'll think about it then tuone kama itawezekana. Mm-hmm. So unaona watakaa muda fulani watakuja wanakuambia sawa kweli unachokiongelea kinawezekana. Mm-hmm. Na kama la hakiwezekani wanakuambia hiyo kwa sasa naona tuiweke pending tutafute wazo lingine. Mm-hmm. Lakini seti ya ngoja. Mm-hmm. Ni moja kwa moja mkizungumza kitu kinamalizika. Yes. Na vision yako sasa kwa sababu wewe ushaingia siasa, unatazamia kuwa vipi ama kuendesha vipi siasa? Okay, mimi katika vision yangu natarajia kwa nguvu za Mungu na bidii nilionayo na mwito ambao uko ndani yangu. Mm-hmm. Ninaamini Mungu kwamba atakuja kuwa kiongozi. Tena kiongozi ambaye nimechaguliwa na nimekubalika. Mm-hmm. Na Mungu na hata binadamu. Binadamu. Kwa sababu kwanza ni Mungu akubali. Mm-hmm. Kwa sasa tuko katika ile hali ya kupiga msasa, unaelewa? Naelewa. Mm-hmm. Unapigwa msasa hapa na pale. Mm-hmm. Polishing. Mm-hmm. Ukikuja ukishine, hata ukiketi na watu, hata ukiita mkutano ongea na watu anasema ndio. Mm-hmm. Tunamkubali yule dada, yani hata sisi wenyewe tuta. Mm-hmm. Tunamkubali. Yeah. Wote. So kwa sasa hivi tuko katika zile mafundisho hapa na pale. Mm-hmm. Kiongozi nafaa kuwaje? Mm-hmm. Uongozi uko namna gani? Mm-hmm. Seminars haziishi. Mm-hmm. Yani lazima mafundisho yanakuwa pale kutufanya tukue. Mm-hmm. So in future
natumaini na naomba Mungu kwamba nitakuja kuwa kiongozi katika Taita Taveta County. Na tukimalizia ni kwamba kuna vijana pia walitoka siasa, waliingia wakajaribu wakashindwa wakaondoka. Wakaona siasa kwa mtazamo mbaya. Una neno la kuambia? Ndio. Kwamba neno ambalo naweza nikawaambia ni kuwa ukiingia kwa siasa ama ukiingia katika jambo lolote ambalo unalifanya, then you face everything and you face unakuta it's all negative. Trust me, uliingia katika hiyo kitu ukiwa na negative attitude. Na pia uliingia ukiwa na negative like everything about you it's negative. Yes. So una kwa sababu huwezi ingia mahali alafu anza kusema oh hichi kibaya, huyu mbaya. Lazima ulitarajia more than you can give. Yes. Na nikisema siasa na uongozi katika siasa kama nilivyotangulia kusema lazima utajitolea mengi. Ni muda wako, ni pesa yako, ni nguvu zako. Yani you will strain and you will use and you will have to work hard. Yes. So ukiona atakuja aseme ati mimi nimejaribu siasa, siasa ni mbaya. Tatizo sio siasa. Tatizo ni mtu binafsi. Tatizo ni madhanio yake na pengine mwelekeo wake. Na pengine kuna jambo unaona ni muhimu kuambia vijana ama wanasiasa wengine tunapomalizia. Kitu mimi nitataka kusema ni kuwa tunaomba sana viongozi jinsi ambavyo wameshikamana huku juu. Kuanzia mheshimiwa Andrew Mwadimu wa Kuja, wabunge wetu, kuna mwashako wa Undani, kuna mheshimiwa Chome wa Voi. Kuna Bwire, wakili Bwire wa Taveta na mbunge wangu hapa nyumbani mheshimiwa Shake. Kwamba sisi tunapokuwa pale tunawaangalia na tunawatazamia. Kwamba sasa wao wamekaa wamechaguliwa. Pia sisi huku nje kama viongozi wasitusahau. Na katika mambo ambayo wanakuwa wanafanya watuhusishe na sisi. Manake kuwa ukiwa uko pale juu like ni Mungu amekupendelea. Unajua kwamba hatuwezi pewa sote. Ni kweli. Lakini unapokuwa pale Mungu aliona kwamba nikimpatia huyu ataweza kuangalia na wenzake. So tunapokuwa tuko huku tukiwa na mawazo, tuko na kuna kitu kiko pale na hawezi fika katika everywhere. So tunapokuwa na ushirikiano mwema kati yetu sisi na wao mambo yanakuwa mazuri. Yanakuwa mazuri. Yes. Na asanti sana Anita Mike kwa mengi ambayo tumezungumza kuhusu siasa. Ni kwamba Anita alipoingia siasa alipenda yeye na mtazamo wake ni kwamba ataendelea kuwa mwanasiasa hodari siku za usoni. Kutoka Rangile sina la ziada na nawatakia kila la heri. Asanteni na Mungu awabariki. Shalom. Asante.